niwaombe sana wafanya biashara, wale ambao wafanya biashara walikuwa kwenye soko hili, lakini na wale wengine ambao hawakuwa kwenye soko hili, waanze kujiandaa kisaikolojia kuja kufanya kazi, kufanya biashara zao ndani ya soko hili zuri na la kisasa. Na kwa wakati huo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatutaruhusu mfanyabiashara kufanya biashara kiholela, kwa sababu hatutakuwa na sababu. Tumesema tujenge soko zuri, wafanyabiashara waje wakae hapa. Tukifika wakati huo, manake maeneo ya kukaa ya kufanya kazi yatakuwa yapo, na hatutaruhusu serikali mfanyabiashara yote kufanya biashara kwenye pembeni kwa barabara ama pahala ambapo sio rasmi. Hii itatusababishia, tukiweza kuaccommodate wafanyabiashara wote hapa, kwanza tutaweza kumaintain hiyo status ya biashara zetu Zanzibar, lakini tutaweza kumaintain upatikanaji wa mapato, lakini na hadhi ya wafanyabiashara wetu na usalama pamoja na hygiene ya ile biashara inayofanywa. Kazi hii tumeona, tumetembea sote kuanzia chini hadi juu. Tumeona kazi inaendelea vizuri, vijana wanaendelea kufanya kazi vizuri. Nielekeze kwamba spidi hii iongezeke kwa namna moja ama nyingine. Tumebakisha miezi michache na jengo hili, Mheshimiwa Waziri, tunataka kwenye sherehe zetu za Januari, Mungu akitujalia ya salama, tuweze kulifungua. Sio kuweka jiwe la msingi, naomba nieleweke. Jiwe la msingi tutatafuta utaratibu kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyoelekeza, alivyoshauri, lakini kulifungua jengo hili liwe limekamilika ikifika wakati wa sherehe za Mapinduzi. Na ili likamilike, maana yake lazima kazi ya ziada ifanyike. Kwa hiyo naamini kwa namna ambavyo juhudi zinaendelea na utayari wa mkandarasi na utayari wa mshauri elekezi, lakini na utayari wa wizara yetu, basi niombe jambo hili lichukuliwe hatua za haraka. Na mimi nitafurahi nitakapokuja at least tu tumetoka 70, maana yake tumekuja 60 mpaka at least tu tumefika 80 plus. Hiyo itatupa moyo na kuona kwamba tunaweza kulifungua soko hili wakati wa sherehe za Mapinduzi. Yatakaposimama masoko haya, sisi na wengine watasahau, lakini historia haifutiki. Historia itaendelea kuishi tukiwepo na hata baada ya kutokuwepo. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Pili, tuendelee kufanya hivyo, na sisi tukuombe sana na tukuhakikishie ndani ya moyo, kwa maana tuamini, kwa maana miongozo yako na miongozo mnaotupatia wewe na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi tutaitekeleza kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Tunafanya kazi usiku na mchana, kazi ikiwa jua ikiwa mvua, lakini sisi tunahakikisha kwamba muda ule pangwa twende nao kama inavyotakiwa. Mheshimiwa, ni kwamba mimi niendelee kuahidi kwamba bado tuko imara, tuna uwezo kufanya kazi kwa vile maagizo yanavyotoka serikalini, na tutaendelea kuwa waaminifu na watiifu kwa serikali yetu kadiri ambavyo inatakiwa tufanye.